الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لجزانغ، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جانا tulianza kwa kuzieleza zile suala nilizoulizwa juu ya Imam Mahdi alayhi salam, na nikasema kwa kuwa inshallah katika mfululizo huu tutajaribu kuzijibu zile nilizoulizwa na nyingine ambazo kwa kawaida zawashughulisha watu wengi kuhusu Imam Mahdi alayhi salam. Lakini nikasema ikiwa tutataka tuelewe vizuri habari za Imam Mahdi alayhi salam, ni muhimu turudi nyuma kidogo tuelewe binadamu ameumbwa na ni nini wadhifa wake katika ulimwengu, na tukaona kwamba binadamu ameumbwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, na kisha tukaangalia kwamba je, binadamu ametekeleza ule wadhifa aliopawa. Na tukaona kwamba katika tarikh tangu zamani mpaka hivi karibuni, binadamu isipokuwa katika sehemu ndogo sana, haoneshi kwamba ameishi kama khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ukatil na uonevu wa kila aina ambao tuliudondoa jana. Kisha tukamalizia kwa kuuliza, ikiwa hali ni namna hii miaka yote hii, ndiyo mambo yataendelea hivi hivi au kuna tamaa kwamba mambo yatakuja yatabadilika? Tukasema tutajaribu kulijibu suala hilo leo insha Allah. Lakini kabla sijalijibu suala hili tena leo, kuna baadhi ya mambo mengine ambayo niliyawata jana, na nadhani ni vizuri tukamilishe ile hali mbaya ya ukatili wa binadamu kwa binadamu mwenzake, ili tuweze kuona vipi binadamu ameshindwa kutekeleza ule wajibu wake alioumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tarakimu zilizoko zatuonesha kwamba katika mwaka 1975, yani miaka 16 iliyopita, dola hizi kubwa zimeweka kiasi cha atomic bomb na hydrogen bomb ambazo zaweza kugharikisha ulimwengu kama huu wetu mara 12 unusu.
yani huu ulimwengu wetu lau ungekuwa tena mara 12.5 mabomu ya atomic na ya hydrogen yaliokuwa yamelundikwa katika mwaka 1975 yatosha kuangamiza ulimwengu wenye ukubwa wa mara 12.5 ya ulimwengu huu tulionao sisi. Na katika mwaka 1974 Urusi peke yake ilikuwa imeweka mabomu yanayoitwa intercontinental ballistic missiles, jumla ya mabomu 1520. Haya mabomu ya hatari sana, na missile za nuclear Mrusi alikuwa nazo 270, na zile zinazoitwa medium range missiles za masafa ya wastani Mrusi alikuwa nazo 700, na zile za masafa mafupi alikuwa nazo 200. Hizo ni za Mrusi. Tukija upande wa Marekani, yeye alikuwa na 1054 za intercontinental ballistic missiles, na za nuclear alikuwa nazo 544, na za medium range alikuwa nazo 1000, na za short range za muda za masafa mafupi alikuwa nazo 1000. Sasa hiyo ni katika 1974. Ifikiri hali iko vipi leo. Bila shaka zitakuwa zimezidi, ingawa dhahir hutuambia kwa zapunguzwa, lakini mara utasikia wamegundua kwa kuwa hazikupunguzwa, zimeongezwa. Sasa ukitazama mabomu yote haya yamewekwa kupigwa nani? Yamewekwa kupigwa binadamu. Kwa hivyo ni binadamu ameunda mabomu yote haya ili ampige binadamu mwenzake. Sasa iwapi ile inni ja'ilun fil ardi khalifa? Kuna taasisi moja Uingereza yaitwa Institute of Strategic Studies, iko London. Katika ripoti yake ya mwaka 1972, hii ni taasisi ya kutwalii na kutazama mambo ya vita haya na silaha, wasema kwamba katika hii ripoti yake iliyochapishwa katika mwaka 1972, wasema chakula ambacho kimewekwa hazina, yani stock ya chakula iliyoko katika ulimwengu, ni kiasi cha half a ton per person, yani nusu tani kwa mtu mmoja. Chakula kilichowekwa akiba ni nusu tani kwa mtu mmoja. Yani ukitukua watu wa ulimwengu mzima, lau kingegawanywa kile chakula kilichowekwa kwenye stock, kitakuwa kila mtu apate nusu tani. Mwaka 1972 hapo. Lakini stock ya nuclear ile inayotengenezwa bomu hilo la nuclear bomb, stock iliyokuweko ilikuwa yatosha kila mtu tani 15 za TNT. TNT ni highly explosive, ni aina ya bomu ambalo likiripuka la ripuka vibaya sana. Sasa angalia chakula kilichoko akiba ni cha kuwatosha kila mtu nusu tani, lakini akiba
ya bomu ya nuclear power iliyowekwa ni tani 15 kwa mtu. Sasa binadamu amekaa vipi katika ardhi hii ambayo ameambiwa yeye ni khalifa? Taban binadamu amesahau ule wadhifa wake, ila arundika kila siku zana za kujiangamiza, ikiwa chakula ni nusu tani na TNT ni tani 15, binadamu yuko hali gani? Na yaambiwa kwamba madola makubwa gharama wanazotumia katika mambo ya kijeshi ni sawa na dakhil, kipato cha nchi zote zinazoitwa nchi za ulimwengu wa tatu. Yani ukatukua lile pato la taifa la nchi zetu hizi zinazoitwa nchi zinazoendelea zote ukazijumlisha, basi zile ni sawa na pesa zinazotumiwa na madola makubwa kununulia silaha na kutengenezea silaha. Na sisi ambao tuaitwa dola za kimaskini, dola ndogo zinazoitwa dola za kuendelea, yaambiwa kwamba tutumia baina ya asilimia 30 mpaka 60 kwa zana tu za kijeshi. Yani between 30 and 60% of our spending is on armaments, the third world. Sasa watu wafa kwa njaa, dola zetu zatafuta silaha. Watu hawana matibabu ya kutosha, dola zetu zatumia silaha. Hizi ni dola za third world. Lakini yale mapato ya dola ya third world ukayajumlisha yote pamoja, basi ndiyo pesa zinazotumiwa na dola kubwa katika kutengenezea silaha. Na yasema kwamba kuna bomu nyingine, neutron bomb, ambayo ikipigwa bomu hiyo haidhuru majumba wala viwanda. Buildings na factories hazidhuriki kwa bomu hiyo. Hiyo neutron bomb ikipigwa haidhuru majumba wala zana wala viwanda, lakini kwa muda mfupi sana bomu hiyo yaghadhirikisha binadamu na kila kilicho na uhai. Sasa binadamu anayeunda bomu la kuua binadamu na kila chenye uhai, maanake miti, wanyama, likipigwa bomu hilo wote hao watakufa. Majumba hayadhuriki, viwanda havidhuriki, zana equipment hizi hazidhuriki. Sasa tutasema hayo ni maendeleo ya kinamna gani? Binadamu ajigamba kuwa ana maendeleo, na maendeleo yake ni haya: maisha yake si muhimu wala hayana thamani, muhimu ni viwanda na vyombo. Binadamu amefika hadi ya kuwa hajali maisha yake, hayana thamani maisha yake, lakini vyenye thamani ni viwanda na vyombo. Isitoshe, binadamu huyu huyu amekwenda amefanya amekwenda tafuta aina nyingine ya silaha wanaoita biochemical weapon, na hii yatoka katika aina kidudu kinachoitwa Clostridium botulinus. Bomu hii intukua sumu. Ukali wa bomu hii
ukali wake wasema wakianane yani nusuratili wakianane au gram 225 zatosha kuua ulimwengu wote nusu ratili 8 ounces is enough to kill the entire world. Bin Adamu amefika hadi hii. Kisha kuna nyingine yaitwa LSD. Wasema ikatukuliwa kilo moja ikatiwa katika tangi la maji la kunishwa mji mmoja latosha. Hii haiui, lakini yatosha kutepeteza mwili na akili. Yani yatosha mwili wako ukawa tena huna taka, huna nguvu, na akili yako pia impumba. Lau yatiwa kilo moja tu, tuseme wakenda Marere hapo au Mazera wakaitia mule, basi Mombasa nzima tutakao kunwa maji yale, kilo moja ile kitiwa mule, basi sisi tutapetea, maana tutakuwa miili yetu haishiki na akili zetu zimpumba. Hii kazi yake ni kuua akili za binadamu. Na mmoja katika wataalam wa Kiingereza aitwaye Dr. Gordon Taylor asema kwa kuwa American generals have advised the use of LSD in wars because it affects the enemy's determination against resistance. Majenerali wa Kiamerika wameshauri kwamba itumiwe hii LSD katika vita kwa sababu yavunja ule uwezo wa adui kujitetea. Na kitekesho cha yote ni kwamba wenyewe bomu hii inaofanya watu hivi kwa kilo moja waita humanitarian bomb. Ni bomu ya kibinadamu. Why? Because it does not spill blood. Kwa sababu haimwagi damu. Ukipigwa bomu hii hutokwi na damu. Kwa hivyo hii ni bomu ya kiutu, ya kiungwana. Waiita wao. Binadamu amefika hivyo. Kisha kuna aina nyingine za bomu binadamu walizoziunda za kuingia kwenye nerves. Na wasema kwamba Mwamerika anayo stock ya kutosha kuangamiza ulimwengu wote. Hata kama ulimwengu utakuwa ni mara 30 ya hivi ulivyo, na ukija kwa Mrusi anazo hizi zinazoitwa chemical na biological weapons, silaha za kemikali hizi, anazo mara 8 zaidi ya walizonazo dola za Ulaya Magharibi. Sasa ndugu zangu, tukizisikia habari zote tulizozisoma jana na hizi nilizowaambia leo, tulikuwa tukizijua kabla mimi sijawaambia hizi? Na hakika wengi wenu mlikuwa hamjui. Sasa ukijua ulimwengu sisi tumekaa na kuna watu wanazo silaha za aina hii, wewe kweli utakuwa na matumaini ya maisha yako katika ulimwengu? Kuna tamaa yoyote? Taban, tukiangalia hali ya mambo ilivyo namna hii, tuvundika moyo. Tuona ulimwengu tumekaa katika hatari kubwa. Manake yataka mandazimu mmoja tu, siku moja tu, abofye kile kidude, basi ni mandazimu mmoja atie saini, ripua hilo bomu,
au mwandazimu mmoja a press the button, ulimwengu shangamia. Hii ndio hali ilivyo, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innal insana la zalumun kafar, hakika binadamu mdhalimu mno na mwenye kukanusha mno neema za Mwenyezi Mungu. Mwanzo Mungu asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzitanganya, hamwezi kuzihisabu. Lakini innal insana la zalumun kafar, neema ukisikia wewe hiyo nguvu ya nuclear inavyoweza kutumiwa kuleta maendeleo ya kiukulima, namna nguvu zile zaweza zilizavyo kuleta vyakula, ni neema kubwa. Lakini leo haitumiwi iwezavyo kutibu maradhi, haitumiwi. Nguvu ile ile yatumiwa kuangamizia binadamu. Neema ya Mwenyezi Mungu ametupa, lakini badili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuitumia neema ile kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, sisi tumegeuza tuitumia neema ile kuangamizana. Sasa ukiangalia katika hali kama hii, bin Adam ana matumaini gani? What hope do we have in such a world? Katika ulimwengu kama huu tuna matumaini gani? Wakati fulani ulikuja watu wakawa na tamaa, wakadhani UNO, United Nations Organization, itaweza kusaidia hali. Umoja wa Mataifa, binadamu walijipa moyo wakaona sasa kuna Umoja wa Mataifa huu utaweza kuzuia. Lakini au Baraza la Usalama, Security Council. Lakini nani asiyejua leo tuona Baraza la Usalama latumiwa vipi, United Nations yatumiwa vipi? Angalia juzi imepitishwa resolution, mara moja Amerika wamechukua hatua kuivamia, kuipiga Iraq. Resolution ngapi kama zile zimepitishwa juu ya Israel? Kumefanywa nini? Na ni United Nations ile ile, na ni Security Council zile zile. Kwa hivyo binadamu hana tena matumaini na Umoja wa Mataifa, kwa sababu Umoja wa Mataifa umeonekana watumiwa na dola kubwa za Ulaya. Lile walitakalo wao ndilo litakalofanywa, wasilotaka wao halifanywi. Kwa hivyo si United Nations, si Umoja wa Mataifa, kile ni chombo cha Amerika na Muingereza na Mfaransa, wakipeleka wanavyotaka. Watu wakadhani kuna non-aligned movements, wakaona sasa dola zile ambazo haziko upande huku wala upande huu wakiungana wataweza kuleta saitara, wataleta influence katika ulimwengu. Wapi zimeundwa iwapi non-aligned movement? Amnesty International haina maana. Kukaundwa chama cha North South, kisha kikaundwa cha South South kuangalia kutatua matatizo ya hizi nchi zinazoendelea, hakuna kitu. Na kila vyombo vilivyoundwa hakuna. Sasa kwa hivyo tumeona kwamba binadamu ataka kujiangamiza mwenyewe. Tumeona kumeundwa vyombo vya kumzuia binadamu asimwangamize binadamu mwenziwe, lakini vyombo vile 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 tumeviona havijakuwa na athari yoyote, havijakuwa na effect yoyote katika maisha. Sasa tumebakiwa na mfumo gani? What other system are we left with? We have seen that all these systems have failed. Sasa kuna system gani?
au ndio maana kwamba Mungu anshatuumba sisi tuwe hivi. Binadamu hautakuja wakati akawa na amani au akawa na furaha. Leo binadamu ulimwengu mzima hana amani, hana furaha, haishi kama alivyotaka Mwenyezi Mungu aishi. Sasa watu watakwenda kwenye wapi? Kwenye system gani? Ni imani yetu kama Waislamu, kwa kuwa the only system that can save this world is Islam. Mfumo wa pekee unaoweza kuokoa ulimwengu huu ni Uislamu, kwa sababu Uislamu peke yake ndio uliobeba ujumbe na fikara. Una ujumbe, Islam is the only instrument that carries a message, hope and thought. Uislamu na ndio peke yake uliona mfumo wa kumuokoa binadamu. Sasa binadamu ana mustakbal gani? What future does man have? Binadamu ikiwa hali ni kama hii tulioizungumza, tukiitazama tumuona binadamu ana mustakbal gani? Uislamu watueleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 21 aya ya 105 asema, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Walaqad katabna fi zaburi, hakika tumeandika katika Zaburi, min ba'di dhikri, baada ya kuiandika katika lauhum mahfudh, anna al-ardha, kuwa ardhi hii, ulimwengu, yarithuha, utarithiwa, ibadi ya salihun, utarithiwa na waja wangu wema. Kwa hivyo aya hii yatuonyesha Mungu asema huu ulimwengu utarithiwa na waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Mpaka sasa hivi tuwaona haujarithiwa, kipindi kifupi tuliona kama tulivyoeleza jana, lakini baada ya hapo tuona ulimwengu. Hatuwezi kusema watu wanaounda mabomu namna hii na makombora namna hii watakuwa katika ibadi ya salihun. Si watu wema. Hakuna mtu mwema atakayeunda bomu za aina hizi tulizozieleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 40 aya ya 51 asema, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al ashhad. Hakika sisi tutawanasuru wajumbe wetu na wale wenye kuamini maisha ya duniani na siku watakaosimama mashahidi. Hizi ni ahadi za Mwenyezi Mungu. Katika sura ya 9 aya ya 33 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, huwalladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amemtuma mjumbe wake na uongofu na dini ya haki ili aishindishe juu ya dini zote. Yani Mwenyezi Mungu hapa asema kwamba dini hii ya Uislamu itaishinda dini zote, itazizima dini zote. Suala ni kwamba je, tumeliona hili? Ni wakati mfupi tu Uislamu ulipotawala, na kwa kipindi kifupi na katika eneo fupi, lakini tuona kila mahali pengine Uislamu ulipojenga umerudishwa nyuma. Walipojaribu kusimamisha Uislamu, Waislamu viongozi wale wameuawa.
na mpaka leo hatujaona Uislamu ukisimama imara. Juzi tumeona mapinduzi ya Iran, kumesimama dola ya Kiislamu, lakini bado haijasimama imara, bado ikalikitingishwa, na hatujakuwa na hakika itaendelea au itavamiwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya hizi nilizozitaja na nyingine zote ni aya za Qur'ani, na zote za tuahidi kwamba Uislamu mwisho utashinda. Hizi aya nilizozisoma na nyingine ambazo nimeziwata kwa sababu hatutaki wakati uwe mwingi, zatuonesha kwamba Uislamu utashinda. Lakini tukitazama mambo yalivyo, tuwajua kwamba mpaka sasa hivi Uislamu haujashinda. Hakuna Muislamu aweze kusema sasa hivi Uislamu umeshinda. Uislamu haujashinda. Huku kwetu Uislamu haujashinda, na sehemu nyingine za ulimwengu Uislamu haujashinda, na ulimwengu mzima Uislamu haujashinda. Uislamu haujatawala ulimwengu. Kwa hivyo hilo tulijua nyuma, Uislamu haujashinda, na sasa wakati tulionao sisi Uislamu haujashinda. Kwa hivyo tumebakiwa na nini? Ama tuamini kwamba haya maneno ya Qur'ani waliyadhu billahi si ya kweli, au tuwe na shaka nayo, au tuamini kwamba wakati haujaja utakuja. Ikiwa haya maneno ya Qur'ani, Mungu ameahidi Uislamu utashinda, mpaka sasa hivi twaona Uislamu haujashinda, itakuwa ama tuwe na shaka na maneno ya Qur'ani, au tuamini wakati bado utakuja. Taban, sisi kama Waislamu hatuwezi kuwa na shaka na ahdi ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu hakhalifu ahdi yake. Mungu akiwa ametoa ahdi, la yukhlifu Allahu wa'ada. Mungu hakhalifu wa'adi wake. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, kama tunataka kubaki Waislamu, hatuwezi kuwa na shaka na ahdi ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba sisi tuna wasiwasi na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaloweza kufanya sisi kwa hivyo ni kuamini kwamba litakuwa, ikiwa si wakati wa uhai wetu, ni baada ya kufa kwetu. Lakini ulimwengu huu hauishi isipokuwa itasimama dola ya Kiislamu itakaotawala ulimwengu mzima. Hiyo ndio imani ya kila muumini. Kama una shaka ya hilo, basi wewe una shaka ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na una shaka ya Qur'an. Lakini sasa ikiwa ni hivyo, ikiwa tuamini tutashinda, tutashinda vipi? Tutashinda lini? Nani huyo atakayetuongoza tushinde? Tuwaona viongozi wetu wote huja wakapigwa wakamalizwa. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu, sisi kama Waislamu tuamini kwamba tutashinda, lakini lini? Dunia ishamaliza miaka mingapi leo?
tangu mtume sallallahu alayhi wa sallam aondoke mpaka leo ni miaka mingapi? Sasa lini sisi tutashinda? Na tutashinda vipi? Kwa sababu tukiangalia tuona tuzidiwa wenzetu wa silaha za kila aina. Sasa sisi kama Waislamu tukiangalia silaha kama hizi juzi tulizoziona tu, na sizo zote zile zilizotumiwa na Muamerika katika vita vya Ghuba juzi, Waislamu wanazo silaha kama zile? Mpaka leo sisi tuenda azima silaha kwao, tuenda omba kwao silaha, tuanunua silaha kwao, waja zipiga wao, tuwapa senti tena watupe nyingine. Sasa haya ni mambo ya kututia tamaa. Dola gani ya Kiislamu leo inaotengeza silaha zake zenyewe kupigana? Sasa vipi sisi tutakuwa na matumaini ya kuwa sisi tuweza kutawala ulimwengu, tuweza kupigana na dola hizi? Hizi bila shaka ni suala muhimu sana, na ikiwa Waislamu yataka tuwe na imani ya Mwenyezi Mungu na imani ya Qur'ani yake, lazima tuwe na majibu ya maswali kama haya. Lazima tuwe na majibu ya tutashinda vipi. Lazima tuwe na majibu tutashinda lini. Lazima tuwe na majibu ya tutaongozwa na nani. Ndipo tutapokuwa na tumanina, ile confidence yetu tutaipata hapo. Hapa hili ndilo linalotuleta kwenye suala ya Imam Mahdi, kwa sababu yeye alayhi salam ndiye atakayetuongoza. Lakini kabla sijaingia katika masala hayo, nataka tuelewe jambo moja. Kwa kuwa masala ya Imam Mahdi, masala ya kwamba atakuja Mahdi alayhi salam na atuongoze, ni masala ambayo Waislamu wote wa madhehebu yote wakubali. Si masala yako kwa Mashia peke yake, wala si masala yako kwa Masuni peke yake. Sunni na Shia wote wakubali kwamba atakuja Imam Mahdi alayhi salam. Katika jumla ya wanazuoni wakubwa walioko hivi sasa, mmoja ambaye ndiye mufti wa Saudia aitwa Abdul Aziz bin Baz, Sheikh Abdul Aziz bin Baz, yeye amesema katika jarida moja linalotolewa na chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina, bin Baz amesema hivi: inna amra al-mahdi amrun ma'lum wal ahadithu fihi mustafidha bal mutawatira muta'adida fahiya bihaqqin tadullu ala anna hadha ash-shakhs al-maw'uda bihi amruhu thabitun wa khurujuhu haqqun. Bin Baz ndiye mufti wa Saudia sasa hivi asema hili jambo la Mahdi alayhi salam ni jambo lijulikanalo, amrun ma'lumun, ni jambo lijulikanalo. Wal ahadithu fihi, na hadithi za mtume sallallahu alayhi wa sallam kuhusu Mahdi, mustafidha, ni nyingi mno. Bal mutawatira, yani ni mutawatir, ni hadithi zilizopokewa na watu wengi kiasi cha kwamba haiwezekani kusemewa uongo. Tena mutaadhida, zinazotiliana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Fahiya bihaqqin tadullu ala anna hadha shakhs almaw'uda bihi
Kwa kweli hadithi hizi zote zaonesha kwamba huyu mtu aliyetolewa ahadi kwa kuwa atakuja, amruhu thabitun, jambo lake ni thabit, wa khurujuhu haqqun, na kutokea mtu huyu ni haki. Kwa hivyo mmoja katika viongozi katika mamufti walioko hai leo ulimwenguni asema hivi. Mwingine ni Ibn Taymiyyah, ambaye yeye naye aitwa Sheikhul Islam, asema katika kitabu chake kinaitwa Minhaju Sunna, juzuu ya 4 ukurasa 211, asema innal ahadith allati yuhtaju biha ala khuruji al-mahdi ahadithun sahiha rawaha Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhum min hadith ibn Mas'ud wa ghayrihi, asema hadithi zinazotolewa hujja kuwa Mahdi atakuja ni hadithi sahihi, zimepokewa na Abu Dawud na Tirmidhi na wengineo katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Sasa nimetagua maneno haya mawili, siwezi kuyadondoa mengi kwa sababu kiasi ya kuonesha kwamba masala ya Mahdi si masala ya Shia peke yake, ni masala ya Waislamu wote waamini kwamba Mahdi atakuja na haki ni kweli. Mwanachuoni mwingine ambaye aitwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad alitoa muhadhara lecture katika chuo kikubwa cha Kiislamu kilichoko Madina. Muhadhara wenyewe kichwa chake cha habari chasema aqidatu ahli sunna wal atharu fil mahdi al muntazar, yani imani ya ahli sunna na hadithi za al mahdi al muntazar. Hii nayo ilitolewa katika gazeti la chuo kikuu hicho. Sasa katika muhadhara huu alipanga akataja kwanza majina ya maswahaba waliopokea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu Imam Mahdi alayhi salam, kisha akatoa majina ya maimamu wa hadithi ambao wametoa hadithi zinazohusu Imam Mahdi, kisha akataja wanazuoni wakubwa wakubwa wa Kisuni walioandika vitabu kuhusu Imam Mahdi, kisha akataja idadi ya wanazuoni wakubwa wengine wa Kisuni waliothibitisha kwamba hadithi za Mahdi ni mutawatir, kwa kuwa ni hadithi imepokewa na watu wengi, hayumkini kuwa na shaka. Sasa ili tuweke rekodi ya watu hawa, nimejaribu kukusanya, tumalize haya kisha tuangalie maudhu yetu. Katika majina ya waliopokea hadithi ya Imam Mahdi ametaja watu 26, sahaba 26. Amemtaja Ali bin Abi Talib, amemtaja Uthman bin Affan, Talha bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Al-Husayn bin Ali, Ummu Salama, Ummu Habiba, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr, Abu Sa'id al-Khudri, Jabir bin Abdullah, Abi Huraira, Anas bin Malik, Ammar bin Yasir, Auf bin Malik, Thauban Mawla Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
قرة بن إياس، علي الهلالي، حذيفة بن اليمان، عبد الله بن الحارث بن حمزة، عوف بن مالك، عمران بن حسين، أبو الطفيل، نجابر الصدفي. هاوا نما صحابة 26 أليو وتاجة بناهويو كاتيكا لكتياكي أليو إتوا إسلاميك يونيفاسيتي إن مدينة. هاوا نما صحابة كيشا أكتاجة ما إمام وحديثي ambao wametaja katika vitabu vyao hadithi pamoja na kukubali kwamba ni sahihi za Imam Mahdi na ametaja jumla ya maimamu 38 waliokubali kwamba habari ya Imam Mahdi ni kweli. Amemtaja Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i, Ahmad bin Hanbal, ابن حبان، الحاكم، أبو بكر بن أبي شيبة، نعيم بن حماد، الحافظ أبي نعيم، الطبراني، دار قطني، البارودي، أبو يعلى، البزار، الحارث بن أبي أسامة، الخطيب، ابن عساكر، ابن مندة، أبو الحسن الحربي، تمام الرازي، ابن جرير، أبو بكر بن المقري، أبو عمرو الداني، أبو غنم الكوفي، الديلمي، أبو بكر الإسكاف، أبو الحسين بن المناوي، البيحقي، أبو عمرو ابن الجوزي، يحيى بن عبد الحميد، الروياني، ابن سعد، ابن خزيمة، الحسن بن سفيان، عمر بن شبه، أبو عوانة. باتوا 38 كما إمام وكبوة ونوكبليوة نمسوني kwa kuwa ni maimamu hadithi. Wote hawa wametoa hadithi za Imam Mahdi katika vitabu vyao. Kisha akaja akatueleza vile vile watu katika wanazuoni wakubwa wa hadithi waliotunga vitabu khususan special juu ya Imam Mahdi. They've written books purely specifically on Imam Mahdi. وكوانذا ني أبو بكر بن خيثمة زهير بن حرب هو أمي تاجنا ابن خلدون قد كمقدم ياك. كيشا ني الحافظ أبو نعيم أمبا السيوتي قد كجامع الصغير أمي متاجا نبيل بيل قد كالعرف العرف الوردي. كيشا ني سيوتي منيوه إمام سيوتي yeye ameandika kitabu akita Al-Arful Wardi fi Akhbari al-Mahdi. Humo ameeleza habari zote za Imam Mahdi. Kisha ni Al-Hafidh Imaduddin bin Kathir ambaye ametunga kitabu chaitwa Al-Fitan wal-Malahim na humo ametaja habari za Imam Mahdi peke yake. Kisha Ibn Hajar al-Makki yeye ameandika kitabu akita القول المختصر في علامات المهدي المنتظر أمي مويليزا بلا بلا نمجين ني علي المتق الهندي هو يولي ألي تونغا كتابه كنز العمال يي أمي عندك بلا بلا كتابه جو يا إمام مهدي نمجين ني ملا علي قاري أمي كيتا كتابه المشرب الوردي في مذهب المهدي na Mar'i bin Yusuf Hanbali yeye naye ametunga kitabu vile vile. Na mwingine ni Imam Shaukani maarufu kwa Masuni, Al-Qadhi Muhammad bin Ali Shaukani, yeye kitabu chake amekitunga akiita At-Tawdih fi Tawatur ma jaa fil Mahdi al-Muntazar wad-Dajjal wal-Masih. Na mwingine ni الأمير محمد بن إسماعيل الصنعاني معروف يلي أليتونغا سبل السلام يي بلا بلا نا أميتونغا كتابو كيموجا أمباتو كيميليزا خباري يا إمام مهدي. هاوا نيوانا زووني كومي وليوتاجوا نهويو مانا تشووني أليتوا لكتياكي كتكا
khutba yake katika chuo kikuu cha Madina. Kisha katika wale ambao wameandika kusema kwamba hadithi ya Mahdi ni mutawatir, yani haina shaka yoyote, ni Hafidh Abu al-Hasan Muhammad bin Hussein al-Abri, ambaye ndiye alitunga kile kitabu kinachoitwa Manaqib al-Shafi'i. Yeye alikufa katika mwaka wa 363 Hijria. Yeye katika jumla ya maneno aliyosema ni kwamba waqad tawataratil akhbaru wastafadhat an Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bidhikril Mahdi wa annahu min ahli baitihi wa annahu yamliku sab'a sinin wa annahu yamla'u al-ardha adla wa anna Isa alayhi salam yakhruju فيساعده على قتل الدجال وأنه يأم هذه الأمة ويصلي عيسى خلفه. amesema huyu mwanachuoni kwamba habari za Imam Mahdi ni mutawatir na zimeelezwa kwa wingi mno kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amemtaja Mahdi na kwamba atakuwa katika ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kwamba atatawala kwa miaka saba, na kwamba atauenea ataujaza ulimwengu uadilifu, na kwamba Isa alayhi salam atatoka na atasaidiana naye katika kumuua Dajjal, na kwamba yeye Mahdi atauongoza umma huu na ataswalisha na Nabii Isa ataswali nyuma yake. Haya ni maneno anayosema mwanachuoni huyu. Kisha kuna Muhammad al-Barzanji ambaye alikufa katika karne ya 11 mwaka 1103 ya Hijria. Yeye naye vile vile mkatika alisema ni mutawatir. Kisha kuna Muhammad al-Safarini ambaye alikufa katika mwaka 1188. Yeye naye amesema waqad ruya amman dhukira min as-sahaba wa ghairi man dhukira minhum رضي الله عنهم بروايات متعددة وعن التابعين من بعدهم ما يفيد مجموعه العلم القطعي فالإيمان بخروج المهدي واجب كما هو مقرر عند أهل العلوم عند أهل العلم ومدون في عقائد أهل السنة والجماعة. أسمعكم بقى إما بكيفا كتوكان نما صحابة ولو تاجوا نا بسيو تاجوا miongoni mwao kuwa imepokewa riwaya nyingi na kutokana na mataabiina vile vile baada yao, mambo ambayo yaonesha wazi kabisa kwa Imam Mahdi ni kweli, na imani ya kuwa Imam Mahdi atakuja ni wajib kuamini kwa kuwa atakuja, kama huwa mukarrarun inda ahli ilm, kama ambavyo imeripotiwa na wanazuoni wa mudawwanun, na imeandikwa katika vitabu fi aqaidi ahli sunna wal jamaa, katika imani za ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo waislamu wote mashia masuni wakubali kwamba Imam Mahdi atakuja, na miongoni mwao vile vile ni Imam Shaukani kama tulivyosema, ambaye ndiye yule aliandika Nailul Autar. ametunga kitabu kinachoitwa At-Tawdih fi Tawaturi ma jaa fi al-Mahdi al-Muntazar wad-Dajjal wal-Masih. Na mwingine ni Hassan al-Qanuji ambaye amekufa katika mwaka 1307. Yeye vile vile ameandika kitabu kinachoitwa Al-Idha'a lima kana wa ma yakunu baina yadai saa. Na yeye amesema fala maana, katika jumla ya maneno aliyosema amesema fala maana liraibi fi amri dhalika al-Fatimi al-Maw'ud al-Muntazar al-Madlul alayhi bil adilla bal inkaru dhalika jur'atun 'azima fi muqabalati an-nusus al-mustafidha al-mashhura al-baligha ila hadd at-tawatur. Asema hakuna maana, hakuna faida ya kufanya shaka juu ya jambo hili la Fatimi, yani Mahdi atakuwa katika tumbo la Bibi Fatima alayha salam, ambaye ameahidiwa al-Maw'ud al-Muntazar, anayengojewa
المدلول عليه بالأدلة ambaye imetolewa dalili ushahidi kwa ni kweli bal inkaru dhalik bal kukataa kwa kuwa Mahdi yuko ni kweli jur'atun adhima ni kuhatirisha kukubwa it's a very great risk to deny that he is there fi muqabalati an-nusus al-mustafidha ukilinganisha na nasi zilizoko zilizoenea al-mashhura zijulikanazo al-baligha zinazofikia ila haddi tawatur kwa kuwa ni mutawatir ni jur'a kubwa ni kuhatirisha kukubwa na mwingine ni Sheikh Muhammad bin Jafar al-Kitani ambaye alikufa katika mwaka 1345 yeye asema wal hasil anna al ahadith al warida fi al mahdi al muntazar mutawatira wa kadha al warida fi al dajjal wa fi nuzuli sayyidina Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam asema lilopo ni kwamba hadithi zote zilizopokewa juu ya mahdi al muntazar ni hadithi mutawatir kama ambavyo zile za dajjal na kuwa atakuja nabii Isa alayhi salam sasa nimejaribu kuzidondoa hizi na tukielewa haya niliyosoma tutaona kwamba waislamu wote wakubali kwamba yuko mahdi lakini pana hitilafu baina ya sunni na shia sunni waamini atakuja hajazaliwa imani ya sunni ni kwamba mahdi ni kweli na hadithi za mtume sallallahu alayhi wa sallam zimethubutisha kwamba yuko na wanazuoni kama tulivyoona wakubwa wakubwa wa kisunni wamekubali kwa kuwa imam mahdi yuko lakini ni imani ya sunni au tuseme ni imani ya waislamu wote wasiokuwa shia kwamba imam mahdi bado hajazaliwa atazaliwa na atakuja akhiru zaman shia wao waamini tayari ameshazaliwa na hakuzaliwa leo amezaliwa zaidi ya miaka 1100 iliyopita imani ya shia ni kwamba tangu mwaka 2055 hijiria alizaliwa imam mahdi na tangu siku hiyo mpaka leo yuko hai na mpaka siku atakaodhihiri atakuwa hai kwa hivyo tuelewane vizuri waislamu wote wakubali kwamba imam mahdi ni kweli shia waamini ameshazaliwa na yuko miaka yote hii mpaka leo zaidi ya miaka 1100 ndio imani ya shia imani ya sunni ni kwamba la atakuja lakini hajazaliwa atazaliwa akhir zaman kwa hivyo tukubaliana kwamba mahdi ni kweli tukhtalifiana kwa kuwa ameshazaliwa au hajazaliwa mimi katika muhadhara wangu huu nitaieleza fikra ya kishia kwamba imam mahdi amezaliwa yuko hai hivi sasa ingawa kumepita miaka zaidi ya 1000 na ushahidi na hujja wanazozitegemea shia kuamini hivyo kwa hivyo kuanzia kesho
nitaeleza msimamo wa Shia juu ya Imam Mahdi. Yawezekana awe yuko miaka yote hii. Na kwa nini Mungu akamweka miaka yote hii? Dhulma zote zipitazo kwa nini hatokezi? Angoja nini? Haya ni maswali ambayo yawashughulisha watu wengi. Mashia na wasiokuwa mashia. Sasa tutajaribu kueleza. Tuelewe ni nani huyu Imam Mahdi? Kwa sababu tuwazungumza fikra ya kishia, tutaeleza fikra ya kishia. Na wale wenye fikra isiyokuwa ya kishia watapata mahali pao na wataeleza. Lakini mimi wajibu wangu ni kueleza. Yawezekanaje mtu akawako miaka yote hii na hatujui tutaendelea miaka mingapi ijayo? Yawezekana? Ikiwa yawezekana, kwa ushahidi gani? Kwa hujja gani? Na kwa nini Mungu akae miaka yote hii? Na kwa nini yeye akae miaka yote hii? Kwa nini Mungu asimweke akangojea mpaka akazaliwa? Kwa nini Shia hawakubali kwamba atazaliwa? Nitaeleza kwa nini Shia waamini miaka yote hii huko na kwa nini hawakubali kuwa atazaliwa. Inshallah kuanzia kesho tutaangalia maswali hayo. Kwa leo nafikiri patatosha hapa, tukikoma hapa. Kesho inshallah taala nitajibu suala hizo. Wallahu aalam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.